Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Dilango, napenda Bwana kwa sababu ya kuniokoa. Nashukuru Mungu sana asubuhi dhuhuri ya leo kwa sababu ya kunifikisha hapa. Imekarimu mkono wa Bwana kwa sababu mahali tumetoka mbali sana na tumepitia changamoto nyingi sana ndio nikuje hapa. Nimepitia milima na mabonde. Nimepitia magonjwa, nikafika hapa, magonjwa ikaondoka. Nimepitia challenges, nilipofika hapa challenges ninaona zimeondoka. Nimepitia hapa sikuwa na kazi, sasa hivi niko na kazi. Sijamani huyu Mungu ni mtamu. Situmpigie makofi huyu Mungu. Kabisa. Ni Mungu mwema kwa sababu mahali nilikuwa hata amani peke yake sikuwa nayo. Lakini sasa hivi ninaona Mungu. Kwa kila jambo naona Mungu. Tushukuru Mungu kwa sababu huyu Mungu hatutatoka kwake. Ona tungekima kwa gaito hii ku. Kotile. Daine mwagana ni muhoke ku. Amen. Ni kikaito tuharika yoshio. Na tuto yetu mwona kama hida mwode. Mungu wabariki sana. Amen. God bless you. Nasema Mungu wa uzima awabariki na watende mambo mazuri sana. Najua tumeuona mkono wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Najua katikati ya mambo mingi tumeona Bwana. Na kwa sababu ni washugaji, nikependa nipee wafanye biashara wawili na watuambie mwaka umekuwa namna gani hapa. Tuko na Grace, tuko na Wamakena hapa, wakuje kwa mitambo, wakuje waseme mwaka umekuwa namna gani kwa wafanye biashara wa Mountain of God, na Mungu atawabariki. Karibu sana mama Arnold ama Grace Wawira, karibu sana na utabarikiwa sana na Mungu. Nimenye tena madwari othe metagiri ranga. Aina mama tishono kaga. Nimenye tena madwari othe metagiri ranga. Aina mama tishono kaga. Ama hea gai mweru. Maotego dhieru gendo. Ama hea gai nyamweru. Maotego dhieru gendo. Diri adhoshi ya mokere na mwadhani ya maru wage. Rera negedha matika hotuo. Diri adhoshi ya mokere na mwadhani ya maru wage. Rera negedha matika hotuo. Aruere irenda undi. Akeroa nangori adho. Aruere irenda undi. Akeroa nangori adho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Merry Christmas. Merry Christmas. Nema andwara meta gereranga inga inda machonoraga. Kama wafanyi biashara udio ule mwaka shetani ametupiga right left center. Na nataka niseme sababu Mungu ni mwaminifu amesimama na sisi. Tulifika pahali especially watu wa Mtumba wanajua vile nasema. Tukafika pahali Mtumba ikafungwa sababu ya hii shetani ambayo inaitwa corona. Naye Mungu ni nani? Akakuja tu akatufanya tuweze kuendelea vizuri. Nasikia nikiwa humble tukimshukuru Mungu. Siku ya leo nilisema afadhali kwanza nikuje. Niambie tu Mungu asanti. Sababu isipokuwa ni mkono wa Bwana huu mwaka, hatungekuwa kama mimi singekuwa nimesimama hapa. Tumepiganiwa vita mingi sana. Na kwa yote tunasema Bwana ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu, apokee shukrani, apokee sifa katika kiti chao chake cha enzi. Nataka tu kuwa wish Merry Christmas, msherehekee vizuri na familia zenyu, na zaidi ya yote mafuta iliyo na nguvu iweze kumiminika katika familia zenyu. Bwana wabariki. Amen. Hallelujah. Sanitize your microphone. Nekava otora kanisa ine otora wa kanisa re umi. Nekava otora kanisa ine otora wa kanisa re umi. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe wazee. Amen. Bwana asifiwe wachungaji. Amen. Mimi sijui niseme nini. I'm very bored. I'm happy. Kama kuna mwaka mama Makena wafanyi biashara wa Embu wamepiganiwa ni Mungu ni huu mwaka. Nashukuru Mungu sana kwa kunipea mchungaji Apostle Stefano wa kutushikilia. Wakati janga la corona liliingia, mimi sikuwa narara, nilikuwa naamka nauliza gai. Mimi nitafanya nini? Na hii ndio napenda sana. Wakati Mtumba ilibaniwa kabisa ikawa ingii Kenya na iwezi kuja.
mimi Mungu alinifungulia njia pamoja na marafiki zangu. Mungu alifungua njia njikani. Nikiwa nimekaa tu nikapigiwa simu na mdosi mmoja alikuwa ananipea mizigo kitambo sana. Akaniambia bando uko Embu na bando unauzanga mtumba Sasa mimi niko na mizigo. Na hiyo mizigo sitaki kupea broker. Nataka kupea wale watu walininua wakati nilikuwa nakata container moja. Hao ni wale watu udiro na mabilioni ya pesa. Kwa hivyo tukaenda Nairobi, tulienda na Njoki siku ya kwanza, tukapata mizigo, tukanunulia mpaka Grace. Kutoka hapo sisi watatu hatujaikosa mizigo Embu County. Hata tuseme Embu and Meru County, ni sisi tulikuwa tunauza mizigo. Wamama walikuwa natoka tuka wajawazito, tulisikia ni nyinyi tu, tulisikia ni nyinyi tu. Lakini ni mafuta ya Mountain of God. Mimi nimeona Mungu nimepiganua vita mingi. Nikikuja hapa nilikuwa na stress. Nilikuwa nimewekwa mpaka kwa nyungu. Nikikuja hapa nikalia pasta kanishikilia nikatoka kwa hiyo nyungu. Ule mchawi alikuwa ameniweka kwa nyungu akanipenda tu. Sababu if you can't beat them, join them. Kutoka hapo Mungu amenipigania vita mingi. Nikikuja si kuwa mrembo hivyo nilivyo. Sababu nilikuanga na stress mingi. Mungu ameniunda, Mungu amenitengeneza. Mimi aki wakati wa corona hata pasta najua mimi nimepata pesa. Kabisa. Nimebarikiwa. Amen. Nimemuona mkono wa Bwana. Amen. Sasa ninashukuru Mungu sana na usema huyu Mungu wa Mountain of God. Huyu Mungu wa mlima wa Bwana ni Mungu wa kuishi. Huyu Mungu wa mlima wa Bwana ni Mungu wa kuishia hapa. Hapa sitoki. Mimi hata kama utanichukia aki hapa siondoki. Mimi niko hapa kutafuta uso wa Bwana. Sababu nimeona uso wa Bwana, nimeona mkono wa Bwana, nimefurahia. Na ndio nilisema tulikuwa tunaambiana na Grace, this is history kept kama mimi na yeye. Mimi sijaenda kanisani tarehe 25 saa kama nimekuwa sasa nimejiandaa nikienda na huko Isaac. Lakini leo kabisa tuliamzana asubuhi, amka kwanza tukaambia Mungu asante. Niko na kitu kingine. Kulikuwa na mikora ilikuwa inanitafuta, sijui nitauawa, sijui nitakufa. Sasa nikapigia pastor, nikilia wewe pastor atelego kwa nimeripiwa elfu thelathini ni uwawe. Ni tu mambo ya biashara. Unajua kwa sababu ukibarikiwa lazima mashetani wengine hawalali, wanakuinda tu. Si ate niko na deni yao, niyo neema ya kuuza. Niyo neema ya kuuza wanajaribu kupigana nayo. Wakati nilikuja hapa mtumishi wa Bwana aliniambia mama Makena utakufa tuinulie Mungu dhabihu. Sasa nilikuwa nakumbuza Grace jana nikimwambia haya tu ebizepa. Yenye walikuwa amesema sitaiona. Yule bitu ngoni. Nilikianzia ushunda. Kabla nipewe siku tatu barikiweni. Amen, amen. Ndio makofi mazuri sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naona hata joki wa kitoka kwa hapo. Lakini nataka nipatie mama yetu hapa mama Githichi naye akuje. Ndio jeke naye ajiadae. Tupatie Mungu. Nikupatie Mungu. Nikushukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tumwambie Mungu tu ni asante. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe Bwana. Amen. Ndio igera gayate. Hawa ginyetie. Ya Kiswahili. Naweza kusema. Naweza kuongea yote pastor. Wewe ni msomi. Ni neema ya Mungu. Imenifikisha. Amen. Wapendwa wale wameongea wakitukusa Mungu sababu ya haya madhabahu. Tusipuuze. Na usisikize marafiki zako. Mwenye wanapotea ndio kwera kona thimo yake kuyo mwenye anapotea mudo akurada tutaka wadogo angetoka wadogo. Wakati ule nilikuja nikakuja kwa mtoto wa pasta, tukaenda hivyo, tukaenda bahati mzuri alikuwa tulikuwa tumekuja hapa samkesha. Na sasa nikawa nimejua haya madhabahu. Nikaenda nikipunguziwa hiyo upendo nilikuwa na wao na wao mpaka nikakuja hapa. Nikaongea na pasta akaniambia huku hata hakuna kuzuiwa, wewe kuja na ukikuja ukiwa wote kabisa. Bwana asifiwe. Amen. Nikakuja lakini yale Mungu amenifanyia kwanza kwa mwaka huu sijui naweza kusema aje. Nilisikia pasta akisema vile nimebarikiwa. Nilikuwa nikaongea na pasta nikaagiza kitu nikamwambia pasta tuombe Mungu akinipatia njia. Hiyo kitu nauza inunuliwe. Nitatolea Mungu. Kabisa. Na kwa hivyo ni vizuri sana kutii vile unaagiza kwa nyumba ya Mungu. Amen. Sababu iko na baraka. Amen. Pasta aliomba na nikapata mteja
within 1 week hiyo kitu ikanunuliwa. Amen. The first deposit yenye nilipewa ilikuwa ya 700,000. Nikaona wacha nimpii Mungu nitoe hiyo kitu nilikuwa nimeagiza na nikakuja nikatoa pesa ikanunua hii kamera na Mungu akawa mwaminifu hata hiyo balance ilibaki ikakuja ikakuja that was sasa baada ya kutoa hiyo agano ikabaki 1.3. nataka tu Mungu, mtu ajue akisimama na Mungu na uwe mwaminifu mbele ya Mungu vile Mungu ako capable of doing in your life. Bwana asifiwe. Amen. Nilibaki kutoa hii nilikuwa nimeuza shamba 1.4. Sasa nikatoa 1,100 nikabaki na 1.3 kwa kaunti zangu nilipoenda baadaye nikakuta iko na 1,500 lakini baada ya hiyo nikaitiwa kashaba pahali sababu si vizuri mtu kuweka tu pesa irare kwa account. Hakuna kitu mfanyi biashara inakusaidia. Nikaitiwa kashaba na hapo kwetu Gathoge kalikuwa kanatoka 2.1. Unasikia niko na ngapi? 500 na ile ingine inakuja 1.8. Na nikaamini Mungu. Hiyo kitu nilienda nikapitia pastor nikamwambia, "Wa, hapa nimepata kitu hata wewe nataka tukuje tuone." Sababu hiyo plot ilikuwa na nyumba. Nyumba kile inabaki ni finishing only. Nyumba ya 3 bedrooms Bugaru. Iko na dining, table room, kitchen, store, kila kitu. Kila kinabaki ni finishing. Na Mungu akanisaidia nikaweza kulipa with assistant of our pastor hapa akanipatia ideas nikamaliza. Baadaye kijana wangu wakati ule walikuwa huyo Githenji wakikuwa wengine wakifutwa yeye akawa confirmed. Kenya tunagoja tu ni promotion. Na promotion by early next year Mungu ameahidi atampea hata hiyo promotion. Nikawa na kashida kengine. Nikamwambia pastor tutakuja tusimamie, ninataka kusimamisha madhabahu sababu ya hii shida ninaona kimaisha. Akakuja tukasimamisha hiyo madhabahu na badala ya hata adil na ile muone Mungu ni mwaminifu na ni wa maajabu. Badala ya kwanza afuje yale nafunja nilikuwa mmoja wa wale wanasimama hapa kukiadiwa ati mambo ya chronic illnesses. Nilikuwa na BP, hiyo BP ilikuja nikiwa na Dan, nikipata Dan. Na Dan tayari amemaliza campus. Mtu mzima sasa. Ni mtu mzima amemaliza campus last year. Hiyo BP nimeishi nikiwa medic, nikikunywa dawa lakini vitu kama hizo kwa upande wa medic tunasema ni kutuliza tu unatuliza. Sio kutibu sababu hazina tiba lakini you control them ili uendelee na maisha ya tuliobea ile issue ilikuwa inafanya ni mwambie pastor tuombe. Badala ya sasa ni deal na ile ni deal naye. Mungu alienda akanitoa kule sigefikiria. Kwa hivyo naamini hata hiyo ingine tukifuka hii mwaka kabisa tunaenda kumaliza. Hata hiyo ingine atatenda. Tumsifie Mungu. Na tuamini pamoja na aposto na tutaenda bali. Bwana awabariki. God bless you so much. Hallelujah. Piga makofi. Huyu mama niliona mwaminifu sana mbele za Mungu. Aliniahidi tulikuwa tunakodisha kamera ya kuleta kwa mitandao. Tulikuwa tuna haya mtu akuja tushukulie hapa. Na pesa ilikuwa inatufinyilia sababu tulikuwa tunachukua kipindi ya televisheni. Siku moja akaniambia pastor kuna kashaba nauza na nimeahidi Mungu ikinunuliwa nitatoa pesa ya kununua kamera ya kanisa. Iliponunuliwa siku ile aliweka pesa kwa account. Alinitafuta kwanza, pasta kuja pesa iko, nataka sasa nikupatie pesa yako ukanunue hiyo kamera. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri sana na Mungu kuna kitu amemfanyia mwaka huo na Mungu azidi kumpa. Unaona hujamaliza mwaka na magochwa. Hii magochwa imeondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Hujamaliza mwaka na mashida. Tunataka tuite Joki Walitonga naye tusalimie dakika moja. Na Mungu atakubariki sana. Na kuitia hawa ni wazazi wa washirika wetu. Nikushukuru na shukuru Mungu. Siku ya leo tunamwambia Mungu ni asante.
Ewe baba ni hinya waku ni kiondera shoki angatho we mbeneza Aunginyete we baba ni hinya waku ni kiondera shoki angatho we kihoti. Praise the name of the living God. Amen. Yesu agoswa. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Mimi ndiye naitwa Njoki wa Gitonga. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nitaongea mambo machache kulingana na venye nimeona hii mwaka. Mhm. Huu ni mwaka wa corona, kabisa. Mwaka uliolaaniwa. Mm-hmm. Lakini ukweli ni kwamba mimi nimebarikiwa. Amen. Hii mwaka wa corona ndio nimeweza kujenga nyumba. Hallelujah. Nyumba kubwa. Bungalo. Nyumba naweza ingia ndani nipotelee huko. Wacha niseme ukweli. Nilikuwa naona kama haitawezekana. Mm-hmm. Juu kulingana na venye tulisikia mizigo yenye tunauzanga sasa imefungiliwa. Hakuna kuuza tena, imebaniwa. Mm-hmm. Nikashindwa sasa tutafanya nini? Mm-hmm. Na hapa sasa ndipo nilikuwa niona ninapata pesa. Mm-hmm. Juu sasa hiyo mzee wangu hakuwa ameenda kazi. Nikakuja hapa kwa Apostle Stefano. Mm-hmm. Tukaomba nyumba ikafika dinto. Nikamwambia huo ya posto. Mm-hmm. Sasa pesa ya mabati hakuna. Mm-hmm. Na nyumba itanyeshewa. Mm-hmm. Na ikinyeshewa itaharibika. Mm-hmm. Akaniambia wacha tuombe. Njoki hakuna mambo itaharibika tukimwamini Mungu. Mm-hmm. Tukaomba. My dear friend. Yeah. Ile mabati tulienda tukabarikiwa nayo na Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Ni ile mabati ya quality. Amen. Ile inaitwa Oriental. Amen. Nakwambia, mimi niseme namna gani? Sema. Mimi nimeona mkono wa Bwana. Amen. Nimeona mkono wa Bwana. Mm-hmm. Juu hii mwaka tena niseme jambo lingine. Mm-hmm. Mwaka wa corona, mwaka watu walikuwa wanafutwa kazi. Mm-hmm. Mwaka watu walikuwa wanaambiwa endeni nyumbani, kazi imeisha. Mm-hmm. Mwaka watu walikuwa wanaambiwa hata sijui mtarudi kazi lini. Mm-hmm. Ndio mzee wangu naye akaambiwa na county government, shika kazi na mikono yako. Sijui niseme ni mimi ile mambo nimepitia kwa hii madhabahu. Ni mambo naweza kutaja hapa kutoka saa hii mpaka kesho kutwa. Mm-hmm. Juu my husband sasa ako 45 years. Mm-hmm. Na kulingana na katiba ya Kenya, mtu mwenye amefikisha miaka 45 ama apitishe huyu hawezi ajiriwa na serikali. Ni kweli. Lakini kupitia hii madhabahu. Mm-hmm. Bwana yangu alienda akabeba certificate zake zote. Mm. Akaleta hapa kwa aposto. Mm. Wakaomba. Mm-hmm. Na ninakwambia Mungu ni mwaminifu. Mm-hmm. Tuendeleeni kumsifu Mungu, tuendeleeni kumtii Mungu. Amen. Kupitia hii madhabahu tutaona mambo makubwa. Mzee wangu alienda akapewa kazi. Amen. Na sasa ni mtu wa payslip. Amen. Mimi nimeona mkono wa Bwana. Hallelujah. Sijui niseme nini. Nitaishia huyu Mungu. Nitaendelea kumtumikia kwa maisha yangu yote. Amen. God bless you so much. Hallelujah. Tuko na mshugaji mwingine naye anakuhubiria pale wenyeje, sinaweza peta kuja shukuru Mungu kwa dakika moja. Tumpatie nafasi. Leo ni siku ya kushukuru Mungu. Tumwambie Mungu ni asante. Na unaona watu wangu wako sawa sawa. Wako very smart. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Yuna ambiriria na kumwatha. Ni ambiriria kulioka ambiriria. Mwatha ni ya gosu. Amen. Kwa majina naitwa Steven Musimi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini wakati nilifika mahali nikaona hakuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Njoo ile vita nilipitia sawa kanisa. Nikapita hivyo nikaenda nikapika gabi. Nikarudi. Kufika pale kwa kile ile mti haikuwa imekatakatwa. Nikasikia fire. Fire kicho inaniambia ingia. Ingia inaniambia ingine ananiambia uko mchafu sana. Hata viatu asivanani. Mimi lakini niwaambie nilijikuta kanisani. Bwana asifiwe. Amen. Nikaingia pale nikaenda kwa kona. Mm-hmm. Nikakuta pastor hapa, naona pastor ananiangalia hivi na chini, kwani nimetoka kwa Kalimangulie kana. Haleluya. Amen. Nikakaa pale mimi nikangojea Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Lakini wakati mimi nilikuwa nimefungika. Haleluya. Amen. Yaani imagine nilikuwa senior pastor mali. Mm-hmm. Na niwe natembea na kiatu wangiri nengine ya white ama hivyo tu. Kinyasa ilikuwa si kinyasa na si mvuto. Ilikuwa imefika hapa.
na slippers. Nikaona slippers ya CNT, nikanunua CDF. CDF nikaona slipambi, nikanunua gabbard. Na ile kenyasa yangu. Hallelujah. Amen. Hakuna kubadilisha hata ukipata usafi unaona niko sawa. Bwana asifiwe. Amen. Lakini kwa hiyo yote acha niwaambie. Hapa kwa hii madhabahu kuna Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Ukinikombia wakati na huu utaona kuna different. Wacha nikwambie madhabahu model of God. Linkaraji ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Na kikuja na chuma inakunjwa na wanganga na wachawi unakujuliwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini nao unabidi upii. Hallelujah. Maana maandiko nasema anyway upole maana watarithi nchi. Hallelujah. Amen. Mimi nilikuja hapa nikatii. Nikatii kabisa. Baka nikavika mahali nikaona kweli kukwachia Mungu kuna kitu. Bwana asifiwe sana. Amen. Mimi sikuwa napenda hapa nilikuwa nakaa unaona huko. Huko mizinania amekaa wambua. Hiyo ndiyo ile kiti yangu. Hata watu wakiambiwa kuja mbele, mimi nilikuwa navaa ile t-shirt yangu hivi tena nilivunika. Naona inanivunika. Kumbe basi ambao wananiona. Nasikia simu kuja mbele. Na mnazana katalia hapo. Watu wanakuja mbele naacho wapi? Hapo. Bwana asifiwe. Bado nikachange ile t-shirt ya green. Nikavaa shati ile ilikuwa kubwa. Ilikuwa inavika huku. Na kinyasa kingine ilikuwa kubwa sana. Bwana asifiwe. Wacheni niwaambie kufungwa ni kubaya. Hallelujah. Amen. Na kitu kingine nilikuwa naomba tu nilikuwa naambia pastor nisaidie kuomba. Kuna kitu nilikuwa nimeataka kupewa na babu yangu. Uchawi. Alikuwa ameanza kunifunza uchawi. Hallelujah. Tulikuwa tunaenda kutibu watu, uganga. Wachini niwaambie. Kudia katika hii kanisa, Mungu alibadilisha. Nilikuwa naambia apostle wangu, nampenda sana. Amenitoa mbali. Bwana asifiwe. Amen. Kama ni mimi niko hapa, aki kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu ambako mbinguni. Bwana asifiwe sana. Amen. Nilivindi mahali basi akaniambia usinunue kitu vuja madhabahu. Nikanunua. Bwana asifiwe. Amen. Nikaambia Mungu hii madhabahu nainua mahali hapa. Nataka hii uganga nimewekwa ndani na mtu. Umbadilishe hii uganga iwe neno lako. Bwana asifiwe. Na naona tu hakika Mungu alisikia. Bwana asifiwe. Amen. Kama sasa niko na madhabahu pale Runyenje. Aki kuna Mungu. Yes God. Tuna Mungu. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Hata wale marafiki zangu tulikuwa tunatembea nao njia sakati huko. Unajua kuna njia zingine sakati huko. Hao siku ya leo tukionana wanasemanga kuna Mungu. Kuna siku nilienda pale wakaniambia niombe. Nikawaachilia neno jo najua tabia zao. Hallelujah. Wengine nikaona wainainama. Hallelujah. Wote nikwambie Mungu akikokomboa ajo jaribu kutoa wale hata wamefungwa nao katika ukombo. Bwana asifiwe. Nasema aki kuna Mungu kwa hii kanisa ya Model Body. Kama niko na madhabahu pale Njenje, aki nitaishia huyo Mungu. Nitaishia Mungu. Nitamuishia milele. Haleluya. Kuwe kugumu, kuwe kumbaya, kuwe kuzuri, watu wakumbali, watu wasikumbali, nitaishia huyo Mungu. Haleluya. Amen. Na naomba Mungu tu anipe roho ya kunyenyekea. Kiburi ni unajua kiburi bila tumalizanga. Anipee roho ya kunyenyekea kwa dadi. Nadatini kikosea unanikosoa. Kabisa. Maana hata mtoto asipokosolewa na baba yake, anapoteanga akijua kwa njia ya ukwe. Bwana asifiwe. Akima atumishwa wa Mungu na wapenda sana. Kabisa. Haya ndivyo mke mikuta hiyo wakati. Mimi nilikuwa mchafu. Hata sikuwa naoga. Wacheni niwaambie kitu kingine ya watu, niaibishe shetani watu wasemangi. Nguo zangu nilikuwa nachona na kamba za gunia. Nguo. Kiatu slippers usikia ni kiatu zuri. Nilikuwa nafunga na waya. Bwana asifiwe. Amen. Wacha nikwambie kitu kingine ilikuwa imenifika mwisho kabisa. Suruali ya ndani ilikuwa nachona na gunia za kamba. Una siku basi aliumbili nguo hapa ati zinakaa vishungi vishungi. Unajua kuna vitu zingine watu wasemangi. Yangu alisema nikaona ameniona kabisa. Na kutoka hiyo siku hata pesa ndio nilibariki na 500 hapa. Nikaenda sasa nikanunua chote. Hiyo masikini ukaishia hapo. Bwana asifiwe sana. kuna watu wako tuko smart lakini ukiingia na huko utaanza kupika duru ukikimbia. Juu ya vile nimefungwa. Bwana asifiwe. Lakini yote nimefunguliwa na sasa natukusha Mungu. Amen. Na ule mchawi alikuwa ananiroga sasa yako vuti sita. Kupitia hii madhabahu, kupitia kuvunja nyongo, kupitia kuinua madhabahu. Kwacha nikwambie kuinulia Mungu madhabahu nijua kuna kitu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo nao si hii hata mnaongea huko mnaangalia kwa mitandao yetu. Kufungwa ni kubaya. Na mtu akifungwa anaonaga ako sawa. Lakini unapofunguliwa unaonaga uko sawa.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba 2021 tafuta mchungaji mzuri akufungue. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nimefunguliwa haki. Nimefunguliwa kabisa. Nimefunguliwa kabisa. Na kule kumebaki najua siku kubwa. Ni kweli. Kumebaki kidogo. Tunaomba kwa ajili ya Mungu na atakuinua na atakubariki. Hata roho ya madeni ilinishia. Bwana asifiwe. Amen. Wacha niwaambie mimi nilikuwa tajiri mzuri sana. Tajiri. Kabla nikuje hapa nilikuwa tajiri. Nilikuwa napanga hiyo wiki ilikuwa inafuata kabla nikuje hapa. Nilikuwa napanga kwenda kununua gari. Nilikuwa na cash money. Sikuomba ama kukopa cash. Lakini nikaingia mahali pengine nikaulizwa na mtu mshogaji wa Bwana simsemi wewe hii pesa mingi ipo na wewe kichana mdogo unapeleka wapi? Wacha nikwambie the following week nikienda kwa banki kutoa mbagi nilikuta the bank is dormant. Dormant haikuwa na kitu anything. Nikafuatilia mpaka Nairobi na semekana nilitoa pesa na sijatoa. Kutoka wa leo sijawahi sikata. Lakini najua hata maandiko nasema kukata kwa mti sio mwisho wake. Kuna kushipuka tena. Bado hii itashipuka tu. Inaweza kuwa nilizokuwa ni wakati iniue. Ama ileta kisirani. Lakini wakati wa Mungu ndio mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nakupea nguvu. Hata wewe zako zimeisha. Kuna Mungu. Usikate tamaa, usijinyonge, usijiue, ngojea Mungu anakuja. Bwana asifiwe sana. Mimi najua siku moja, siku ya masiku. Siku ya masiku. Nitakuwa na brando hata kama si brando. Amen. Haleluya. Siku ya masiku. Wachawi wasikie wasisikie. Washirikina wasikie wasisikie. Ule Mungu amenitoa katika kuganga watu uganga wa kimiti shamba akanileta kwa neno lake akanipeleka mbali. Mbarikiweni sana. Amen. Hiyo makofi mazuri sana naitangwa Pastor Musemi. Haleluya. Ukiwa hapo Runyenjes. Upo Runyenjes unaenda tu hapo Udi ile posta ya zamani utamkuta hapo anawakaga moto hapo akishoma mapepo akiinua jina la Bwana na kupeleka watu kwa ufalme wa Mungu. Haleluya. Na utabarikiwa sana na Bwana na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Bishop utasalimia watu. Kuja usalimie watu dakika moja. Tusisemeni kwamba anaitangwa Pastor Paul. Tunamuitanga Bishop sababu ya kipara. Na utabarikiwa sana na Mungu. Ashari ya kwande maalomi zidie hario hoti wao wakire maremo magetiga na nani nanie. Ashari ya kwande maalomi zidie hario hoti wao wakire maremo magetiga na nani kumagara gahangetari agi. Bwana asifiwe. Amen. Wazazi wangu walinisomesha mpaka mahali waliponifikisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mahali waliponifikisha paka nileta mpaka Embu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipofika Embu ikiwa mwaka wa 2014 tarehe 12 mwezi wa December 2014 nimeishi katika kazi nilipo ya utumwa, kazi ambayo ilikuwa ni ya madharau, kazi ambayo kwa kweli haungeheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini siku ya leo ikiwa ni December ya kwanza nikiwa Embu kwenye huduma, Bwana Yesu asifiwe. Na sababu ya kushukuru Jehova. Amen. Maana sio jambo la kawaida ya kwamba niliacha kazi wakati wengine walikuwa kutafuta kazi nikafanya kazi ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. So ni mwaka mbona za shukuru Jehova, ni mwaka mbona za tukuza Jehova, maana amenihudumia, amenitoa katika kazi ambayo ilikuwa ya kuhudumia wanadamu na akanifanya kakaleta kwenye huduma ya kuhudumia mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. So ni mwaka ambao kwangu za shukuru tu Jehova, maana ameniweka katika hatima yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika hatima ambao mahali ambapo nilikuwa ni mahali ambapo ndani ya moyo wangu na mimi najua ya kwamba sio mahali ambapo palikuwa pananifaa. Bwana Yesu asifiwe. So lakini kwa ajili ya uwezo wa Jehova alinitoa mahali hapo ili kafanye kazi ambayo inampendeza. So ni mwaka ambao na shukrani kubwa kwa Jehova, maana alinitoa ili katende mapenzi yake. Alinitoa ili kafanye kazi ambayo aliona ya kwamba inafaa nikaipende kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. So ni mwaka ambao na shukrani kubwa kwa Jehova. Maana ni mwaka, yani ni sikukuu ya kwanza ya Christmas kuwa nje ya kazi ya kuajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. So ni siku ambayo nashukuru Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa ajili ya utajiri, si kwa ajili ya pesa,
lakini kwa ajili ya kipawa ambacho amenipa cha kuhudumia mwili wake. Mwesi wasifie. So sio jambo la kawaida. Ni mkono ambao umegaramika akalitoa mahali hapo. Mahali wengine bado wamebaki. Mwesi wasifie. So nashukuru tu Jehova zaidi kwa kunitoa mahali hapo na kuniweka katika huduma ili kaudumie mwili wake. Mwesi wasifie. Barikiwe sana Jehova. Na mwinue na Jehova. Barikiwe sana. Amen. God bless you so much. Barikiwe sana. Na Mungu awatende mambo mazuri sana. Nashukuru nafasi hii kushukuru. Hata wale wengine hawatapata nafasi, najua tuko wengi sana. Nasema najua kila mmoja akona jambo la kumshukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na siwezi kosa kushukuru mwaka huu wa corona, wakati ambapo kanisa zilifungwa, wakati kulitangazwa ya kwamba kanisa zimefungwa. Kuna watu walinishikilia sana na wakashikilia mlima huu. Nasema Mungu uzima akawabariki na akawatendea mambo mazuri sana. Kanisa ilifungwa, washirika wote wakaambiwa sikuje kwa nyumba ya Bwana, na tukawa tuko mahali hapa tukiwa washugaji. Kuna watu Mungu alipatia mzigo wa kutushikilia. Nasema Mungu uzima akawabariki sana akawatendea. Nimeona Mungu kupitia kwenu. Nashukuru wafanyabiashara hawa wametushikilia sana. Nashukuru wale wote walitumwa na Mungu ya kwamba watufikishie kikombe ya maji. Hatukulala cha, hatukuenda viatu kama zimeinama kwa hiyo muda wote. Kama kuna wakati Mungu aliashiria neema kwenu, ni wakati huo, wakati kulikuwa kumefungwa. Nimeona Mungu sana kupitia kwa wafanyabiashara wale wa kuajiriwa kazi. Kuna watu walisimama nasi wakati huo msitu sana, wakawa wanaomba, pengine hakuwa na kitu ya kutupatia, akawa anatuombea. Kuna mwingine ambao alilazimishwa na Mungu akuja atuletee kauga, akuja atuletee maziwa. Kuna watu walitumika kwa njia hizo. Nasema Mungu wa uzima awabariki. Siwezi nikasahau watu wote wa Mountain of God, wale ambao wametushikilia. Huo mwaka umekuwa mzito, lakini Mwenyezi Mungu amewapatia tu grace ya kutosha ya kwamba mmesimama nasi. Hata wale wako nje, nasema Mungu wa uzima akawabariki na akawatende mambo mazuri sana. Na siwezi nikasahau kuna mtu nilitumiwa na Mungu wakati wa corona, wakati kulifugwa, akaniambia kwamba aliniuliza nalipaga nyumba pesa gapi. Nikamwambia pesa nalipaga gapi, anaitagwa wakili Edith Migwi. Nasema Mungu uzima akubariki na bibi yako. Ah, watu walisimama nami, aliniambia kwamba nisi yubayube, akaniambia yeye ako na mzigo wa kunilipia nyumba mpaka siku ile kanisa itakaofunguliwa. Akawa ananivalisha kila Sunday. Nilikuwa navaa suti mpya mpya. Siku hizi unaona hata koti sina. Bwana Yesu apewe sifa. Akawa navaa koti kila Sunday, alikuwa anahakisha wanahakisha nimevaa suti mpya wakati wa corona. Nasema Mungu wa uzima akawabariki na akawazidishie na Bwana wakili na bibi yako na nyumba yako. Mungu awainue sana. Siwezi nikakosa kusahau hata niko na watu wengine walikuwa wananishikilia wakiwa na rombi, anaitagwa Mr. and Mrs. Masharia. Mr. and Mrs. Masharia anafenyaga kule kwa kunaitagwa kwa nini? Kwa finance. Anafanyaga ako hapo kwa chini ya minister wa finance, ndio uweka sign ile mipango minister anafanya hapo kwa finance. Nasema Mungu akubariki sana pamoja na yuba yako baba Tamara na mama Tamara. Nimemuona Mungu sana kupitia kwenu. May God bless you. Mungu ainue na Mungu awatende mambo mazuri sana. Siwezi nikasahau mheshimiwa wetu hapa Mwishidi, alikuja wakati tu wa corona. Siwezi nikakosa kushukuru Mungu kwa sababu yako, kwa sababu wakati tulifunguliwa kidogo alikuja na akanisaidia kununua mitambo. Nasema Mungu wa uzima akubariki awa governor, tunakushukuru sana, tunakuombea, kwa ufalme wa Mungu ni by force, by fire, hakunaga kupembeleza shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuombea sana, umetushikilia. Nasema Mungu uzima akawabariki. Kuna watu wengi sana nikianza kuwahitaji kwa kusema vile wametusimama nami hapa, na siwezi nikasahau kusema nyumba ya Mr. and Mrs. Kariuki, hata huwa wamenishikilia pamoja na wafanyabiashara wengine, wale wote wamesimama na huu mlima mwaka huu. Nimeshukuru Mungu sana kwa sababu yenu. Nasema Mungu
akawabariki, Mungu akawainue, Mungu akawatetee, Mungu asikubalishe roho ya magonjwa kwenu, Mungu asikubalishe aibu kwenu, Mungu asikubalishe mateso wala kuwe na adui atakuja kuweka mitego mbele yenu. Mungu akawazidishie neema na akawainue kwa nguvu kubwa sana. Nasema kwa wale wote hata tumekuwa pamoja na wao hapa, mapasta wenzangu, wale ashas, wale ambao wanatumika hapa kwa kanisa, wale wanashikilia kwa mambo mingi sana mwaka huu, nimesema siku ya leo nimekuja kushukuru kwa sababu yenu, sababu mmefanya kazi ya Mungu vizuri na tumemalizia mwaka. Ikawa kulikuwa na changamoto, tumeuona matendo ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Vile tulianza sio vile tuko, hata kama kulikuwa na corona, Mwenyezi Mungu ametuonekania na Mwenyezi Mungu ametushindania. Kitu siwezi ingine kukusahau kukumbuka ni sababu kwa kanisa yetu tumeenda sana kwa dawali za watu mwaka huu kuoneshana ya kwamba kulikuwa na matunda mazuri ya Bwana alikuwa anataka kutoa watu kwa aibu na kilio. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nashukuru Mungu sana. Kile Mungu amefanya kupitia kwa hii madhabahu, kile Mungu amekufanyia, aidha amekuponya, aidha amekupatia toa, amekupatia kazi, biashara imeinuka, umebarikiwa kabisa. Nasema sifa zote na utukufu zikamrudie Mwenyezi Mungu akiwa bikuni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.